Tume ya maadili na kupambana na ufisadi inamtaka aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kujibu mashtaka yanayohusiana na ufisadi. Na Oparanya anadaiwa kupokea pesa kutoka kampuni sita ambazo zilipewa kandarasi 60 za zaidi ya shilingi bilioni 2.2. Na Ben Kirui anaarifu zaidi. Ripoti ya robo mwaka ya Tume ya maadili na kupambana na ufisadi ambayo ilichapishwa Ijumaa inaeleza jinsi mamilioni ya pesa za umma yalivyofujwa, huku maafisa mbalimbali wa kaunti wakichunguzwa. Juu kwenye orodha hiyo ni aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye anadaiwa kupokea pesa kutoka kwa kampuni sita zilizopewa kandarasi 60 za zaidi ya shilingi bilioni 2.2. Ripoti hiyo pia inaeleza kuwa gavana huyo wa zamani alikodisha ardhi yake kwa serikali ya kaunti na alilipwa zaidi ya shilingi milioni 56.7 katika kile ambacho EACC imetaja kama kesi ya wazi ya ukinzani wa kimaslahi. Mnamo tarehe 12 Oktoba mwaka wa 2023, EACC ilipendekeza kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwamba Oparanya, mkewe, baadhi ya maafisa wa kaunti na baadhi ya wakurugenzi wa kampuni hizo washtakiwe kwa kula njama ya ufisadi, migongano ya kimaslahi, utumizi mbaya wa ofisi na ufujaji fedha. Katika kaunti ya Nairobi, mbunge wa Embakasi Kaskazini James Mwangi Gakuya anakabiliwa na madai ya kutoa zabuni ya shilingi milioni 51.3 kwa watoto wake na washirika wake wa karibu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, kuandaa hafla mbalimbali na kazi za barabarani. Uchunguzi ulifichua kuwa Gakuya alipokea zaidi ya shilingi milioni 10.4 kinyume cha sheria. Kaunti zingine ambazo zimewekwa kwenye darubini kwa madai ya ubadhirifu wa mamilioni ya pesa ni pamoja na kaunti za Taita Taveta, Tana River na Turkana. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.